Kwa jina naitwa Saadati Habib, mwenyeji wa Geita mjini. Nawatakia Waislamu wote wa mkoa wa Geita na pia Waislamu wote wa Tanzania nzima mpaka dunia nzima, nawatakia heri ya sikukuu ya Eid al-Fitr, Eid al-Mubarak. Walhamdulillah Rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kwa majina naitwa Nurati Hasani, ni mkazi wa Matulole katika mji wa Geita. Kwanza kabisa nawatakia Waislamu wote duniani pote Eid Mubarak. Kwa majina naitwa Sheikh Al-Hadi Yusuf Kabajo, Sheikh wa mkoa wa Geita. Ama kwa hakika kwa siku ya leo ni siku tukufu ambayo ni siku ya Eid al-Fitr, na napenda niwape nasaha Waislamu kwa siku ya leo kwamba tumetoka kwenye mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tumesali Eid yetu vizuri, na waomba Waislamu wote kwa siku ya leo kusherehekea kwa amani na utulivu na kujiepusha mambo maovu ambayo yatamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kila mmoja achukue fursa siku ya leo kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumfanya kuwa ni siku ambayo ni tukufu kwetu sisi. Kila mmoja ana furaha yake isizidi kipimo akamwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakayemwasi Mwenyezi Mungu siku ya leo atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni waombe Waislamu wote tusherekee kwa amani, tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu atujalie kila laheri na atufanyie somo yetu aweze kukubali inshallah.